tumefika hapa, acha tuende vitu zenye watu Eldoret wametutengenezea. Sasa? Poa sana. This is Kasuku Roadshow. Sasa tumekuja huku Eldoret kuona vitu zenye umetuwekea. Ninauliza, capital ya Wakanda inaitwa aje? Capital ya Wakanda? Eh. Inaitwa Mbale. Mbale? Yeah. Haya. Alafu ninauliza, Black Panther ni mnyama. Black Panther ni mnyama anakaa aje? Anakaa kama ng'ombe, paka, nini anakaa aje? Anakaa paka kwa mafikiri yangu. Anakaa paka? Yeah. Sasa niko na tu swali kadha. Ninauliza, capital ya Wakanda inaitwa aje? Ugandan shilling. Black Panther ni mnyama. Black Panther ni mnyama anakaa aje? Okay. From my knowledge, Panther, sema ni kama pussy and a cat. Mm-hmm. Yeah. So Black Panther anakaa kama cat. Let's see. Vitu zenye watu Eldoret wametuandalia bali zenye. Tuko na tu swali kidogo tunataka mtusaidie kujibu. Majibu tunayo. Haya. Nilikuwa ninauliza, a Black Panther is an animal. How does it look like according to Panther? Panther ni nyoka. Panther ni type, is a type of a snake. Panther is a type of a snake.